Karibu katika EJN TV. Tuweza kutuendelea na masomo yetu. Leo nataka niweze kuelezea kuhusu athari au madhara ya kiafya yanaweza kutokea kutokana na matumizi ya vinywaji. Kinywaji gani ambacho tunaelezea hapa ni kinywaji cha energy drink. Energy drink ni kinywaji ambacho watu wengi sana wanakipenda pindi. Kwanza energy drink inatumika sana. Unakuta mashuleni watu wengi wanapiga hivyo ili wasilale. Babu ina caffeine, kwa caffeine inafanya usilale. Ipo tu kama coffee. Umeona? Pia hii energy drink inafanya watu wengi wakiwa wamechoka wanakunywa energy drink ili atest wapate nguvu. Sasa leo nataka nielezee madhara ya kiafya yanayoweza kutokea kutokana na matumizi ya energy drink. Cha kwanza ni mashambulio ya moyo au cardiac arrest. Matumizi ya energy drink ambayo ina contain caffeine kwa kiasi kikubwa inapeleka kufanya misuli ya moyo kusinyaa na kutanika na kutanuka kwa kasi sana ili kuongeza mapigo ya moyo, hali inayoathiri utendaji kazi wa moyo na kusababisha moyo kushindwa kufanya kazi. Umeona? Yapo imekuwa reported Canada kwamba utafiti kutoka Canada umeonyesha kwamba watu wengi ambao wanatumia energy drink wapo likely kupata mashambulio ya moyo. Pia effect nyingine kwamba kipanda uso, kama tulivyoona awali, kiwango cha caffeine kinapoisha mwilini mtu anapata caffeine withdrawal syndrome inayoambatana na maumivu ya kichwa. Mtu anapopata caffeine withdrawal syndrome mara kwa mara inapelekea tatizo la kupanda kwa uso. Kwa mtu akiwa anapata caffeine withdrawal syndrome, yani repeatedly anaweza kupata matatizo kama kupanda kwa uso. Kingine pia ni shinikizo la damu kuwa juu au pressure ya kupanda. Utumiaji wa vinywaji hivi inaweza kupelekea mtu kupata tatizo la shinikizo la damu kwa juu au high blood pressure kwa Kiingereza. Kwa inaathiri utendaji wa kazi wa misuli ya moyo. Umeona? Kwa inaathiri hiyo, tumesema energy drink ina contain caffeine. Kwa hiyo caffeine inaenda kuathiri utendaji wa moyo, utendaji wa kazi wa misuli ya moyo. Baada hapo inaweza kusababisha pressure ya kupanda ambayo ni shinikizo la damu kuwa juu ambayo ni high blood pressure. Kingine ni addiction. Watu wengi wanaweza kupata caffeine addiction kwamba anakuwa hawezi kufanya kazi kwa ufanisi mpaka atumie energy drink. Yaani kuna watu ambao yaani hawezi kufanya kazi, hawezi kusoma, hawezi kufanya yaani mpaka atumie energy drink. Kwa hiyo hiyo ni matatizo ya addiction. Mtu anakuwa addicted. Kama mtu anakuwa addicted kwa madawa ya kulevya. Pia kuna tatizo lingine kama kisukari. Kama tulivyoweza awali, jinsi gani energy drink inaathiri sukari mwilini. Hii inapelekea kuvuruga utendaji kazi wa kongosho, hasa sehemu inayozalisha insulin ambayo ni pancreas. Kwa hiyo ukinywa energy drink inaathiri pancreas, na pancreas inafanya kazi mbili, inaproduce enzyme na pia inaproduce hormone ambayo hormone ni glucagon hormone na insulin hormone. Na insulin hormone kazi yake ni kuregulate blood sugar level. Kwa hiyo inaenda inaathiri uzalishaji wa insulin na kupelekea mtu kupata tatizo la kisukari. Pia kwa wanawake inasaidia, inaita matatizo kama kuharibu mimba, inaharibu mimba. Ukitumia sana kinywaji hiki hakiruhusiwi kutumika kwa wamama wajawazito. Hata pale sasa ukiwa na yaani pale kwenye kinywaji mbele waga nalika sasa hairuhusiwi kunywa zaidi. Kwanza inasema hairuhusiwi kunywa zaidi ya chupa mbili kwa siku. Watu ambao wanaodhulika kwa kutumia caffeine hawaruhusiwi pia kutumia kwa sababu ya kiafya. Watoto, kina mama wajawazito na wanaonyonyesha hawaruhusiwi kutumia kinywaji hiki. Hairuhusiwi kunywa kinywaji hiki muda mfupi kabla ya kulala, maki hautolala. Unaona? Kwa hiyo kwa wale watu ambao wajawazito afu kutumia kinywaji hiki, wanasema hairuhusiwi, unasaidia kuharibu mimba. Inapelekea kuharibu mimba. Inapelekea kuharibu maumbile ya mtoto, kuzaa mtoto mwenye ulemavu. Umeona? Unazaa mtoto mwenye ulemavu, aidha mtoto labda aidha unakuta mtoto ana abnormalities, labda jicho sio limekaaje, mambo kama hayo. Kwa hiyo kama unajua kama wewe una matatizo au una allergy kwa caffeine, usitumie. Wamama wajawazito wasitumie, na pia usitumie sana kwa kuzidi, maana nimeshaelezea matatizo ambayo unaweza kupata. Hivi vingine sio kama vingine vitu ni vizuri. Hebu kwa kweli tunapata energy kweli, lakini kuna effect ambazo imeweza kuelezea. Kwa hiyo asante kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe channel yangu, usisahau kulike, usisahau kucomment, usisahau kusubscribe
endelea kunifollow katika EJN TV channel namba 1 ya kisayansi. Asanteni.